Mambo. Wiwi. Aya, kwa jina ninaitwa Lucas Yaule. Mimi na wenzangu hawa tunatoka shirika linaloitwa Komweswa. Hebu tamka hilo jina. Komweswa ni kifupi cha maneno Community Health and Social Welfare Africa. Rudia hiyo. Yes, Community Health and Social Welfare Africa, yaani ni shirika linalotoa huduma za afya ya jamii, mambo ya ustawi wa jamii katika Afrika nzima. Sawa Ustawi wa jamii kwa Afrika nzima. Huduma zetu tunatoa ushauri wa kitaalamu kwa mambo mbalimbali. Kwa mfano, watu wanataka kutengeneza miradi labda miradi mikubwa, watu wanataka kuanzisha biashara kubwa au program kubwa za kufanya kazi na jamii, watu wanataka kufanya utafiti, na sisi vile vile tunafanya utafiti kwenye miradi kama ya barabara, miradi ya ujenzi, miradi ya madini. Kabla ya kuchimba madini, kuna swala la kuangalia mambo ya jamii iliyoko pale, athari watakazozipata na vitu kama vile. Ukitaka kutengeneza barabara, vivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya pale kama kautafiti, kuangalia madhara, kupima madhara yatakayotokea na nini na namna gani nini kifanyike. Lakini vile vile tunatoa huduma kwa vijana na wakina mama. Vijana, watoto na wakina mama. Tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo za ushauri nasaha, za elimu, za mafunzo, za huduma nyinginezo za kuwasaidia wanawake na vijana waweze kupata maendeleo. Leo tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana na nyie kuhusiana na wale wadada au wamama wanaoenda kufanya kazi ughaibuni na kurudi. Sasa tunaangalia namna wanavyokwenda, na vile vile tunaangalia changamoto wanazozipitia na vitu kama hivyo. Tunawaalikeni macho yenu yawe katika kitakachokuwa kinaonyeshwa hapa, na kama kwenu kuna watu ambao yalishawahi kuwapata haya, basi kwa karibu sana unaweza ukatushirikisha hapa. Na kama kuna msaada mwingine wowote ambao huyo mtu anahitaji, ushirikishe kwetu. Kwa hiyo kaa vizuri kusudi ukiona kuna ndugu yako, dada yako, mama yako mdogo, mama yako mkubwa alienda akapata madhara, basi utatushirikisha. Ama unajua anataka kwenda, basi kuna kitu kitatokea hapa, wewe utauliza maswali au utatoa uzoefu wako. Asanteni sana. Ofisi zetu ziko Mfelesini pale Chamazi, pale ndo kuna makao makuu. Karibuni sana. Naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa umakini mkubwa sana. Sikilizeni maneno ya hekima. Maneno ya hekima ni lazima yakubaliwe, yazingatiwe na yatekelezwe. Umefika wakati sasa wa mabanati kuamka. Amkeni! Amkeni! Amkeni mabanati! Kwani maisha sio chumvi, hayaonjwi. Hayaonjwi ndugu zangu, bali maisha ni mtihani. Msiharibu, yakabilini. Yakabilini kwa kufuata utaratibu. Na si vibaya kwa kutambua mbivu na mbovu. Si vibaya kwa mtu kuchakarika kwa kujitafutia maisha hata kule uhaibuni. Ila si kiholela wanangu, si kiholela hata kidogo. Sheria lazima zifuatwe. Vinginevyo ni kujitia mashakani. Wanangu, huu ni ushauri wangu mwema ninawaachia. Kama mtapuzia, nikosini mtaingia. Jamani, msije kusema sijawaambia. Jamani,
nisikilizeni. Huku tunapokwenda wapi? Kivipi? Huku tulipotoka ndio sehemu sahihi. Huku tulipotoka ndipo kwenye dalali ambaye anayeaminika. Dalali ambaye hana ubambamba. Dalali mambo yake yamenyooka kama rula. Sio kweli. Sio kweli da Sarafina. Tuondokeni mbele. Huku mbele ndio tuna mawakala rasmi. Mawakala ambao wanatambulika kisheria na vile vile mawakala huku mbele ndio wanasimamia safari zote za ughaibuni. Hadi leo tunarudisha nyuma tutageukiwe. Ugeukiwe? Ndio kivipi sasa? Kwa sababu huku ndio kuna mawakala wanafuata taratibu na sheria. Bwana Dasha mniache kwanza. Serikali ndio serikali gani? Na serikali wewe unajua kwa serikali unaenda kwa fakiri kama hiki. Hapo kibao shule yangu. Sawa. Pale ndio wetu wanaruhusu kama kawaida. Kule kuna madalali wamenyoka hivi kama Mungu. Msaka hapa. Umeona huko. Ukitoa tunapata mbele. Sofia sikiliza nikwambie. Acha sikiliza nikwambie. Sofia sikiliza nikwambie. Kama huyu anafungamana na sheria, basi tumwache afungamane na sheria. Sisi tuondoke na tucheleweshe. Sofia. Mmerogo. Kivipi jamani? Mnazimu. Nauliza mmerogo. Hizo njia zenu za panya mnataka kwenda kuna tatizo. Yapi? Kuna usafirishaji wa binadamu haramu. Usafirishaji wa binadamu haramu? Kivipi? Unaweza huko mnapotaka kwenda bila kufuata taratibu na sheria mkafanyiwa vitendo vya ngono bila wenyewe kujijua. Mnaweza mkaenda huko uhaibuni bila kufuata taratibu na sheria mkafanya kazi masaa 24 bila hata kupumzika na mkakosa hata mshahara wenu. Na vile vile mnaweza mkapoteza hata maisha. Mnakwenda wapi? Hebu tulia Dasha. Kwa muonekano wangu huu. Nikamfanyia mtu kazi. Wewe mzima sinipe mshahara wangu na mtu anaume. Huyo mtu aogopi. Wewe Dasha wewe. Hivi kwa muonekano wangu unavyoona. Unakoniona. Hivi nani huko mimi asinipe chakula? Nani asinipe mshahara wangu? Aizidi ipungui huyo bosi mwenye akifanya masiara. Ile na anajia. Mnajanganya mashoga zangu. Nawaambia mnajanganya. Shauri Ana Sofia ndoto bwana. Twendeni huko tukapate mawakala. Shoga zangu. Asiyesikia la mkuu uvunjika kuu. Haya, wanangu. Mmeelewa na shoga zangu? Mimi mwenyewe pia sijaelewa. Wakala rasmi. Banati. Nipo nifurahi kuona. Niambie wakala rasmi. Mambo yenu yote yameshakamilika. Ndio. Umo kuna passport, Wacha. umo kuna visa, umo kuna tiketi, umo kuna mikataba yenu, vile umo kuna vijitabu vidogo vidogo kwa ajili ya maelekezo. Zile training walipata Hesa wametupa training nzuri sana tayari. Kila kitu kipo umo. Nashukuru. Endapo kama utakuwa na changamoto zozote zile, Ndio. pitia kwenye vitabu vidogo. Nimefurahi sana. Nimefurahi wakala rasmi. Lakini hofu yangu nafikaje huko bila wenyeji? Hasha. Nimeshakwambia ondoa shaka. Ondoa hofu. Ndio. Mimi ndio wakala rasmi. Mimi ndiye natambulika na serikali. Sasa wako ni nini? Ukifika tu kule ndio utapokelewa. Ndio. Kwa sababu picha zako na taarifa zako nilishazituma tangu mwanzo. Ondoa shaka. Mimi ndio wakala rasmi. Sawa. Wakala anatambulika kisheria. Basi mimi kwa hapo kweli nitaondoa shaka. Lakini na hofu na kitu kingine. Hofu ya nini? Sisi tukifika huko ughaibuni, mabosi wetu wanatunyanyasa, wanatupiga. Ni kwa nini lakini? Yaani bado tuna shaka Kabisa. bado tuna hofu. Nilishakwambia Dasha, wewe kule unaenda umefuata sheria na taratibu. Taesa wanakutambua, ubalozi unakutambua, serikali kwa ujumla inakutambua. Wasiwasi wako ni Basi nashukuru kwa sababu saa 12 ndo napaa na ndege. Poti mapema. Kwa hiyo wakalasi. bwana. Sawa, nenda. Nitakuletea kanzu. Na kofia. Sawa. Sawa na bana. Harifi. Haya, asante. Kiukweli unajua mimi sielewi. Sielewi kabisa, unajua anachanganya huyu dalali huyu. Wewe hapo unisikilize sana. Mimi ndio siwezi kabisa kuvumilia. Kwa adharini. Mwisho leo. Haiwezekani. Safari kesho kutwa. Kesho mimi siofika hiyo. Yaani nimechoka leo nataka kujua moja. tunakwenda
hii leo hatujaondoka. Isitoshe mazungumzo yake ndio yale mara yananifiwa, mara visa yakamilika. Shosti wangu nikwambie, huyu mimi nahisi ndio wale kishoka. Bwana wewe kuna kishoka au kijana tuliwale. Bila kabla moyo. Au safari ipo hakuna. Sawa. Haiwezekana tuweze. Ndio maana yake. Yaani leo kalikoroga. Karibu sana. Bwana wewe. Bwana wewe leo kuna chini kabla niende. Hapo. Moja. Safari ipo hakuna. Kwa pesa yangu. Sasa mimi nauliza, mnataka safari au hamtaki? Sasa mimi najua mambo yenyewe tunafanya haya ya mchongo. Mnabwata, mnapiga kelele, mambo mnayauza. Unatuchanganya dalali bwana. Kila kitu cha mimi ninacho. Ila kwa sababu mnabwata, mnaka mdomo. Mimi nawaacha. Sasa sisi niambie. Ndio. Hada nani? Amenitabiri kila kitu cha safari. Na leo jioni ninaondoka. Yeye kwa pia sana ndio na watu ndio. Wewe hapo pesa yako una Tabii. Mambo gani? Sasa dalali tunaona kivipi sasa? Hiyo sio kuuliza kweli. Yaani nyinyi na madam wangu mtaondoka hapa mtakutana mpaka huko atawakadirisha kwa matajiri zenu. Jamani Samina, sasa ile nikataba tunaelezea. Nikataba? Nauliza tena. Mnataka kazi au nikataba? Sisi kwetu mkataba hatuna. Uwajibikaji wako ndio mkataba wako. Sawa? Sawa. Ukienda huko usizembee, usishangae ukaulizwa siku hiyo tena kwa nauli yako. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna nguvu zako ndo kazi yako. Ndio mkataba wako. Aha. Wewe ndio ukometi sijui na kazi. Sasa mambo ya msingi mloacha. Sawa? Sawa. Ngoja niwape. Sio ndugu wako. Nishikishie bwana. Nishikishie bwana. Ndugu safari ipo. Yaani acha hata nikoma nirudi. Mwana shamba. Nani anabala mwana? Mwambie acha. Dada nanyoka. Dada. Sura ya pipo. Hatani. Piga kelele kwa sisi wewe. Mambo ya safari. Yote haya, sawa? Ndio. Jamani. Sasa tuelewane vizuri ndugu zangu. Sawa? Madam wanne anasubiri airport. Kwa hiyo msichelewe. Sawa. Sawa jamani. Hiyo mambo ya msingi ya kuzingatia. Mimi na nyinyi tumeshamalizana hapa. Sawa? Unaelewa? Kwa hiyo hapa nina mikono kama Pilato. Sawa? Maisha hiyo. Sofia sikiliza kwanza. Unasikia aliposema kwamba sisi na yule tumeachana hapa. Amenawa mikono kama nani? Pilato. Sasa Mungu wangu, huku sio kupelekeza huko. Ushaanza mambo yako. Biashara kukabisha na mami sitaki. Wewe mambo namna hii. Hapa kwa sababu ndio kiwapi hapa. Kama jamani bwana wewe sasa tungoja saa 12 safari wewe. Ndio hao wameshasafiri. Wapo waliokwenda kinyemela na wengine wamekwenda kisheria. Wahenga walisema safari ni hatua swadaka. Siku nazo hazigandi, zikageuka ikawa mawiki, wiki nazo zikageuka ikawa miezi nayo ikapinduka ikawa miaka. Mabanati nao walichakarika huko na huko, usiku na mchana, kwa jasho na damu. Hatimaye wakavuna walichokipanda. Hivi je, mnataka kuyaona yaliyojiri? Huku siwasikii. Mnataka kuyaona yaliyojiri? Haya, yaoneni.
Unaendelea vizuri? Mashaallah. Yaani mshahara unalipwa vizuri. Unapata muda wa kupumzika. Mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo yani kila kitu kinaenda vizuri maana yake. Si ndio upate usumbufu wote. Mashaallah, mashaallah. Huo ndio uzuri wa kufuata utaratibu. Yaani hapa kwenye ninapoongea na wewe kuna binti naenda kumpokea. Aliondoka miaka miwili iliyopita. Alienda kupambana. Pambana mama, pambana mama. Pambana mama kwa ajili ya maisha yako. Pambana. Pambana kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Pambana. Pambana. Wow! Wakala rasmi. Jamani. Jamani, salamu alaykum. Yaani wakala bichi kufanya kazi ughaibuni ni fursa. Yaani nimefurahi wakala. Ni fursa. Ndio. Tena hasa ukifuata sheria na taratibu. Alhamdulillah. Tasha. Umenenepa. Sina wasiwasi. Nilikuwa nafanya kazi kwa raha, mashallah. Kwa hiyo kwa changamoto yote ile, changamoto haikosi bosi wangu. Unajua ninacho kuwa vipi, lakini nilikuwa nikifuata vile vitabu vya TAESA kwa ajili ya kupitia zile training. Na nikionyesha ule mkataba wangu, bosi anatulia na kaa kimya. Lazima. Kwa hiyo naogopa. Unaogope. Ndio sababu wewe kule umeenda kisheria. Kabisa. Taratibu. Ndio. Laiti kama ungeenda kwa njia za panya. Ndio. Ningekukuta jambo. Kweli kabisa. Tena ningekukuta jambo. Alhamdulillah. Lakini wewe umefuata sheria na taratibu. Nashukuru TAESA. Maana kila kitu kinaenda vizuri. Sawa, alhamdulillah. Na vipi kuhusu malipo? Malipo yangu huwezi kuamini, nimelipwa malipo vizuri sana wakala. Yaani nimepewa pesa mpaka mwezi siamini. Ninakwambia na nyumba zangu, na miradi yangu midogo midogo nimewekeza. Umejenga? Nimejenga Tanzania. Una miradi? Na miradi midogo midogo alhamdulillah. Mashaallah jamani. Asante. Bwana. Asante alhamdulillah. Na mpango wa kurudi. Na mpango wa kurudi. Wewe unataka kuniambia tena kuhusu mpango wa Narudi. Tena nakwambia tena. Tena nitaenda kwa convince marafiki zangu. Tuondokeni tukafanye kazi ughaibuni. Kwa sababu kufanya kazi ughaibuni ni fursa. Sasa mimi nifuate sheria na taratibu. Sasa basi hao marafiki zako uwaambie wakitaka kwenda wapate sheria na taratibu. Lazima nitaambia. Zilizowekwa na TAESA. Sawa. Hata nyinyi wanangu mpo. Wanangu mpo. Mnapotaka kufanya jambo lolote lazima mfuate taratibu na sheria. Msidanganyike wanangu. Umesikia? Msinungunike. Umesikia? Waendelee sana. Sawa. Basi nikija. Umesikia? Huyo ofisini. Sawa. Nashukuru. Asante. Sina nyoka. Ina nyoka
Pole sana rafiki yangu. Na hata hivyo kikataa kufanya kazi zao za kuhudumia mbwa. Wakati mwingine anakuhamisha kwenye familia maana kupeleka familia hii. Maana kuchukua na kupeleka familia hii. Jamani. Ukiumwa kidogo cha panado kila kupati. Lakini tena acha yote mimi ndio mwenye makosa. Nani wakumlaumu? Kisije nimerudi hata mshahara wangu sijaupa hata siku zote. Nani acha kwa nini kunishika? Kwa nini kuniambia mimi siende? Kwa nini kunikamata mimi dada Aisha? Eti wanangu. Mimi kosa langu. Sikuambia hawa. Kosa langu nini rafiki zangu jamani? Haya, sasa tujadiliane kwa pamoja kwa uzuri. Si tumelala Wala usiwe naomba hii mic. Naomba mtu mmoja kule Matuso. Yes, yeah. Jamani, hebu tuambizane. Hawa wanalia kwa sababu gani? Mmoja anyeshe kidole atuambie. Wala msema peleka pale kwa mdogo wangu hapa mwenye maana. Achukua usiogope. Sifa ya mwanafunzi ni kujiamini. Hawajafanya sheria. Sheria gani? Haya, mpe blazole pale mwingine. Mpe blazole pale. Matuso nenda kwa kijana. Kwa nini analia huyo? Hawajafuata sheria za nchi ya Tanzania na kuona katika hizo nchi za Ulaya. Hawajafuata sheria za nchi, wamepita njia. Mpe maiki. Wamepita njia za nini? Zafanya. Haya, asante. Na hapo dada, tatizo lao ni nini? Nyanyuka basi, usio na shida dada yangu. Ndugu wangu nzuri. Hebu tuambie tatizo lao ni nini? Kwa nini wamepata shida? Usafirishaji haramu Haya, asante. Mwingine atuambie hapa tatizo ni nini? Tunapozungumzia usafirishaji haramu tunamaanisha ni nini? Maana mwingine anaweza asijue tunapozungumzia. Yaani kwa nini wamekuwa haramu? Kwa nini hawajafanikiwa? Naomba mkono, peleka pale ndugu wangu. Kwa nini usafirishaji haramu? Kwa sababu hajapata sheria. Sheria kama zipi? Ongea usio na shida. Kwenda kwa mawakala walio sajiliwa. Au ameenda kwa mawakala anaitwaje? Haramu. Au anaitwaje? Vishoka, si ndio Haya, sasa tusikilizane kwa pamoja. Tuambie ilikuwaje? Anti yangu alikuwa anataka kwenda Mwanza. Nikampata ajali. Okay, wanafanya kama biashara ili watu wa askari wasiwaone kwamba mule kuna binadamu. Matokeo yake alirudi salama, alipata shida yote. Alipata shida. Shida gani? Alienda kula akanafanyishwa kazi kama atumwa, rafiki yake mmoja rushwa yeye kutoka kwa yeye hakuwa na transport wengine walikuwa na transport. Sasa kuna transport tunamaanisha usafiri na uli. Yaani walikuwa passport sio? Sawa. Asante. Hapo. Wambea tulieni basi, wenyewe tumeelewana. Tuendelee. Haya. Sasa kule ilitokea vita, wale wenye passport wakarudishwa huku. Wao wengine wakabaki wakaanza kulipa. Wakaonekana kama sio wa Tanzania. Asante. Historia nyingine fupi.